Hey bro, ni aje? Fit. Unaenda aje? Mimi kwa hapa tu na kungoja gasto. Sina na dai unipeleke mnyoko, ni how much? Mnyoko. Eh. Hapo mali wanauza makidni hapo chini, si ndio? Hapo makidni. Eh, hey, makidni hapo hivyo na ma file open tubes hapo hivyo. Unapajua? Eh, hey, napajua. Uko sure? Eh. Pesa ngapi? Hapo, nakwambia so 4 lakini za kama ni hapo, tutaongeza so ikuweka punch tu. So 4 ama punch? Punch si ama punch sasa. Ndikae kusonga hapo mbele. Eh, hey. Ka punch tu. Kwa mimi ndio nilikuleta Nairobi. Hai. Mbona ni kaunta yako ni kulia? Wewe uko na ufala aje? Bro, hawani mimi niko kazi. Wewe, wewe kaunta yako ni kulia wewe.